Mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya Jumatano, Mei 15. Mada inasema siku 2300 za Danieli sura ya 8 aya 14. William Miller aliona kwamba matukio yaliyotabiriwa na manabii yalitimizwa kwa usahihi. Miaka 400 ya kukaa ugenini kwa wazao wa Ibrahim, miaka 40 ya kuzunguka kwa Israeli jangwani, miaka 70 ya utumwa wa Israeli na majuma 70 ya Danieli yaliyotengwa kwa ajili ya Israeli, Mwanzo sura ya 15 aya 13, Hesabu sura ya 14 aya 34, Yeremia sura ya 25 aya 11 na Danieli sura ya 9 aya 24. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 1 aya 15 na waraka wa Paulo kwa Galatia sura ya 4 aya 4 na waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 6. Je, mistari hii inatuambia nini kuhusu ratiba ya Mungu ya ujio wa kwanza? Mila alipojifunza unabii huo, akilinganisha maandiko na maandiko, alifikia mkataa kwamba ikiwa Mungu alikuwa na ratiba yake katika Biblia nzima, ni lazima Mungu awe na ratiba yake katika suala la ujio wa pili wa Bwana wetu. Soma Danieli sura ya 8 aya 14. Ni tukio gani ambalo lingetukia mwishoni mwa zile siku 2300? William Miller alikubali maoni ya watu wengi kwamba kusafishwa kwa patakatifu ulikuwa utakaso wa dunia kwa moto. Alisoma maandiko kwa bidii ili kuelewa tukio hili la maana sana. Aligundua uhusiano kati ya Danieli sura ya 8 na Danieli sura ya 9. Katika Danieli sura ya 8, malaika aliagizwa mfahamishe mtu huyu maono haya. Danieli sura ya 8 aya 16. Kufikia mwishoni mwa sura, sehemu pekee ya maono yote ya Danieli 8 iliyobaki bila kufafanuliwa. Angalia Danieli 8:27. Ilikuwa ni sehemu inayohusu siku 2300. Baadaye malaika alirudi kwa Danieli na kutangaza, nami nimekuja kukupasha habari. Danieli 9:22. Angalia pia Danieli 9:23, 25 hadi 27. Hii ilikuwa ili kumsaidia kuelewa kuhusu zile siku 2300. Tunajua hili kwa sababu baada ya kumwagiza Danieli, basi itafakari habari hii na kuyaelewa maono hayo. Danieli 9:23. Maneno ya kwanza ya malaika yalikuwa, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. Danieli 9:24. Neno linalotafsiriwa kuamriwa kihalisi linamaanisha kukatwa. Majuma 70, miaka 490 yatakatwa. Lakini kutoka kwa nini? Maono ya zile siku 2300 ni bayana sehemu pekee ya Danieli 8, ambayo Danieli hakuielewa na ambayo malaika alikuja sasa kuifafanua. Na kwa kuwa mwanzo wa yale majuma 70 ulikuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu, Danieli 9:25, Mila alijua kwamba ikiwa alikuwa na tarehe hiyo, angeweza kujua mwanzo wa majuma 70 na unabii wa siku 2300. Hii ni Mei 15. Mada inasema siku 2300 za Danieli 8:14. Usipange kukosa katika somo linalofuata. Mungu akubariki.